Amefika hospitali akawakuta wamekaa pale kaka na rafiki yake. Mama amefika hata asalamu hakuna, akamuita kaka akamwambia kwamba wewe umeshawapa taarifa nyumbani kwao? Umewapa taarifa? Babake anajua? Kaka ndo kushtuka sasa. Akamwambia mama, Mungu wangu, tunafanya nini kwao? Sijawahi kwenda, hawanijui. Napata wapi nguvu ya kuwapa hii taarifa? Yaani mama kwanza alichoka, akamwambia mwanangu, nilikuambia mapema kwamba kuishi na mtoto wa watu wa kike ni vibaya kama kwao hawakujui. Yaani ukiishi na mtoto wa watu kwa ujienda kujitambulisha kwao ni vibaya, kuna ya kutokea, hawakunisikiliza. Haya sasa ndo kama hivi. Hivyo ni kama tunajiingiza kwenye matatizo makubwa. Likatokea na kutokea mtoto wa watu akashindwa kurudi. Tutajibu nini kwa wazazi wake? Naomba wapigie simu, ni bora wafike. Kwa sababu kimbia tatizo sio kusolve tatizo. Tatizo unatakiwa kukabiliane nalo. Unatakiwa wapigie simu, uwape taarifa, waje. Kama tunapambana tupambane tukiwa wote hapa, wao wanajua kabisa. Kuliko tukinyamaza, likatokea na kutokea, tutakuwa tumeingia kwenye matatizo makubwa sana mwanangu. Tafadhali naomba uwapigie simu. Kaka alichoka. Ndio kujikongoja pale, akachukua simu ya mashemu alikuwa ameibeba, akachukua simu ya mke wake, akawa ametafuta namba ya wazazi wake, akapiga simu. Bahati nzuri au mbaya kabisa, akapokea baba mkwe, yani baba wa huyo mwanamke. Wakawa wamesalimiana pale, unaona. Mzee akawa na wasiwasi kwa ile salamu, ndo bibi kuna shida, unaona. Ndio akawa ajitambulisha, so mimi ndo mume wa mtoto wenu na hapa tuna tatizo. Mzee akauliza tatizo gani? Unaona. Akamuuliza, akasema tatizo ni kwamba mwanamke, yani mke wangu mimi ambaye ni mtoto wenu amepata tatizo. Unaona, amepata ajali. Mzee akashtuka kule baba mkwe. Akauliza ajali? Ameumia sana. Na vipi maendeleo yake yakoje? Unaona. Kaka kama amemwambia ni kiukweli ameumia sana. Mpaka sasa hivi hapa tulipo tuko hospitali. Hawezi hata kuongea, hajitambui. Mzee ndo kushtuka sasa, akamwambia, msinitanie, ngoja kwanza nakuja hapo hospitali sasa hivi. Nakuja, yani msitoke hapo, nakuja hapo. Mzee basi akawa amekata simu. Kaka kabaki anaogopa na simu. Mama wamesema wanakuja, tunafanya nini? Mama akamwambia subiri waje wafike, itajulikana. Unaona? Basi akawa amekaa pale. Sasa bahati nzuri daktari akawa amekuja, akamwambia sasa mnaweza kwenda kumuona. Unaona? Ikaruhusiwa kwenda kumuona. Lakini anaruhusiwa watu wawili tu kuingia pale ndani. Basi akawa ameingia sasa mama na kaka yangu, jamaa yule rafiki yake akawa amebaki pale. Wakafika chumbani, wanakuta mwanamke yupo amelala, haongei, hawezi hanyinyi, yani fahamu hana. Kaka alifika pale akashika mkono mwanamke, alilia kwa uchungu.